ikiwa mpaka wazungu kule wanauana. Sisi Tanzania tumekaa kwa amani, uwezo ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki mbili. Mtu ukioa kule unapewa dola 50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Laha zile ziliwachosha watu wa Libya. Wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha. Wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya. Wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki. Paka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu. Paka kichwa kikaachanika. Na vingine aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao. Yamefumuka magrupu hili na grupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo. Na nini mnawajua? Nenda Syria. Paka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu. Leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo. Wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia. Baada ya siyadibare miaka ijumi ngapi, paka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi. Watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia? Demokrasia tulionayo hapa inatutosha.